Order, remember you are in here. You are not in parliament, ama you are not in senate. Nasikia kuna waheshimiwa pale kwa geto walikuwa wamejaribu kupeana hongo ati waende binguni. In hell, upeane hongo. Now, I don't want to see you in groups. Mnaweza kuwa mkipanga vile mtaiba moto ya kuachoma. I don't want to see you in groups. Wewe waheshimiwa. Do this. I don't want to see you in group. Now, mtachomwa kulingana na kile mtu aliiba. There are six categories of this. Now, mtachomwa na hii list vile mko na mjipange vizuri. Wezi wa Goldenberg. May scandal. Mujipanga vizuri. Dams. Wezi wa mashamba. Wezi wa NYS na COVID-19. Ninyinyi na marizia na nyinyi. Now, wezi wa Goldenberg, tafadhali jipangeni. Munajijua, jipangeni pale kado. Nyinyi, mtachomwa na makafu. Just endeni hile kona, endeni hile kona. Now, wezi wa May scandal. Muneza ipi aje maskini mahindi. Na nyinyi ni matajiri. Now, endeni kwa hile kona. Nyinyi, mtachomwa na kuni za kawaida. Endeni pale. Wezi wa wengine ni wezi wa dams. Yani nyinyi ni matajiri. Wananchi wanajengewa dams na nyinyi mnaiba pesa na wana maji. Tafadhali endeni kwa ile kona. Nyinyi mtachomwa na kuni. Yani motarakwa, gosia motarakwa, nyinyi mtachomwa na kuni za motarakwa. Wezi wa mashamba, alu watu riski sana. Watu wako na mashamba lakini bado wanaenda wanazidi kuibia watu mashamba. Mtachomwa na mafuta ya taa. Tafadhali kaeni kando, nyinyi mtamwagiwa mafuta ya taa, mchomwe. Now I'm left with two categories of this. This ni watu wa born risk sana. NYS na COVID-19. Watu wa NYS tafadhali endeni pale. Nyinyi mtachomwa na gas. Endeni pale kana mnajijua. Mnajijua endeni kana. Nyinyi mtachomwa na gas. Very risky. Tunamalizia na kategoria ya mwisho. Hawa watu ni very risky. Enemy of the people, watu wa COVID-19, aka corona. Muneza ibiaje wagonjwa pesa, maskini munawaibia pesa. Nyinyi endeni hapa. Mutaeku wataya, muagiriwe petroleum, mchomwe. Na ile gazi itabaki pale kwa watu wa NYS, itakuja bado imchome. How can you steal to the poor, to the, yani maskini, yani watu wagonjwa munawaibia pesa. Endeni pa nyinyi mtachomwa mkiwa wa mwisho, na mujipange, vile mujipange nyuma matati, mujipange vizuri. Nao mlipa mkiwa huko juu, akanzenzi zimejaa, mashamu mko nazo huko juu. Sasa zinawasaidia nini mkiwa haya? Angalia watoto wenyewe wanapigana huko juu, angalia ni vile wanapigana. You stole to the poor, you stole kwa watu ambao hawajiwezi, mtachomwa.